Mimi nimeweka na miti yangu ya mpapai kwa faida ya matunda ya kula mimi na familia yangu, na faida nyingine kwamba kwa ajili ya kuku wangu. Lakini kwa sasa hivi nina miezi kama mitatu minne, umetokea ugonjwa ambao unaathiri matunda yangu, kama unavyoona hivi vidude vyeupe ambao ni wadudu wa kila mapapai. Hata likiiva linakuwa halina ladha nzuri, alafu hata ukuaji wake pia unakuwa ukuaji mdogo, haliwi papai kubwa la kutosha. Kwa hiyo sasa hivi hapa napata tatizo kwamba natakiwa niende sokoni kwenda kununua mapapai, na upatikanaji pia wa mapapai pia unakuwa mdogo kwa sababu ya ugonjwa huu. Mapapai yanakuwa hayana ladha kabisa, na linakuwa kama hivi, linakuwa limeshaathiriwa, yani limeliwa na hao wadudu. Kwa unavyoona nje ambavyo limekaa hivi pamoja na ndani, taste yake inakuwa inapungua. Kwa hiyo nafikiri kwa upeo wangu kwamba hata kwa ndani yanakuwa yanaathirika papai, kwa hiyo unakuta linakosa ladha. Papai hili pia limepata hasara, kwa sababu mwanzo wateja walikuwa wakiona mapapai yangu huwa ni mazuri na ni makubwa na yana sukari sana, lakini tangu ugonjwa huu uingie siwezi tena kupata wateja, siwezi kumuuzia kwa sababu papai tayari linakuwa limeharibika, halina muonekano mzuri, huu weusi hautoki, hata ndani tena limekuwa halina ladha. Kwa hiyo ni hasara, huwezi kupeleka sokoni kuweza kupata wateja au kuweza kujipatia kipato. Huu ni ugonjwa wenyewe unaoelezewa na wakulima kwamba tatizo hili yapo katika mmea papai, yaani mapapai mingi imekumbwa na maradhi haya, inasababisha papai hata kama ilivyokomaa inaota tu wenyewe, inaota wenyewe, ama mwingine yale ambayo usioza ladha inakuwa hakuna, hamna ladha kamilifu kabisa. Mapapai hili limeuza kwa muda wa miaka 7 na maradhi yake kuona. Kwa hiyo huu ni ugonjwa mpya, huu ni ugonjwa mpya tangu uone, na maelezo ya wakulima